Kama gani? Na sambusa, donut. Ngapi? Pote ngapi? Na kulia kwa Hey, pesa ingine kwa Ndiyo, sumona ni tamu. Continue. Na nimo utamu. Mwaza shinkumi. Wamanisha una ingine. Kwa jipange na hiyo. Ah, hiyo, itoshi kwa. Masi hakuna kwenye. Baba huko atakuja kulipa. Ilini, baba huko yuko. Damu ndiyo azo uma. Wala usikiku. Baba huko atakuja kulipa, mimi nimeenda. Sengu, eh? Allah Allah Allah